Subscribe channel Wetu Media. Bwana mambo vipi? Hii ni Bongo Sasa cha 2019 season 10 na hapa namuona kijana mmoja ameshika gitaa nini design kama amekuja kushiriki hivi sielewi. Bwana mambo vipi? Poa, naitwa Yusufu Mpoma. Yusufu Mpoma, umekuja BSS kutufanyia nini leo hapa? Ya, nikuja kuimba na ya. Umekuja kuimba na unajisikiaje kuwa sehemu kama hii ya leo, maana kuna vijana wengi sana nao umekuja kuimba, unaionaje kwanza challenge watu nini, hawakutishi? Amna, hata wanitishi kwa sababu gani? Binafsi napenda muziki, napenda maeneo ambayo vijana wenzangu wanashiriki kama ya muziki, kwa sababu najua nikija hapa napata vitu vingi vitatu kwa wenzangu, napata changamoto, lakini najiamini ninacho cha kwangu ambacho ni special na nicho ambacho napenda kupresent kwa kile cha kwangu kinaweza kati tofauti na cha mwingine, kwa sababu Mungu amejalia kila mmoja tofauti, kwa sababu haja kuogopa kwa sababu za kuchana fanya yani sio ni kuonyesha cha kwangu ya kama hiyo. Eh bana, as you can see, huyu jamaa anajiamini, yani anajiamini ile ile. Bwana Yusufu amesema anakuja hapa kuimba. Yusufu ya? Ya, huyu ndio Yusufu amekuja hapa kuimba. Kwa hiyo mna waliokuwa hapa nadhani vijana wajipange. Hebu Yusufu tupe ladha kidogo, tupate ladha zako nini. Nadhani kama tuelewe hivi na kula tupigie au vipi? Fresh. Eh, tupe vitu. The stars look like they're not shining. High hair, stood perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. I know, if I compliment her, she won't believe me. But it's so sad to make you not need it, babe. But every time when she asks me if I look okay, I say, when I see your face, there's not a thing that I would change, 'cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, yeah, the whole world stops and stares for a while, 'cause you're amazing, just the way you are, the way you are. Ulivyosikia huyu ndo Yusufu, na nyimbo nimesikia amazing amazing, na hey, he's so amazing. As you can see, bwana mjipange tena, mjipange kwa kweli, na mlo kwa nyumbani mmesikia vipaji, vipaji ndo hivi hapa, na ndo Bongo Sasa chitu tunavyovitafuta. E bwana Yusufu, unawaambia nini watazamaji wanaokutazama siku ya leo? Ninachoweza kuwasihi tu ni kwamba kujificha siku zote hakuleti matukio. Kama una kipaji, kijana mwenzangu kama mimi ambaye nimeamua kuja BSS, fanya haraka uje, na BSS ni maeneo fulani mazuri kwa mtu ambaye ana maono, ana kipaji chake, anatamani afike sehemu fulani, na jiamini, chukua hatua, njoo. Hata kama umechelewa mwaka huu, kaona kwamba imekuwaje, panga, unaposikia BSS, wahi, kwa sababu najua leo tusikie mwisho wake ya usajili kama umechelewa, lakini nikushauri tu na why unaposikia BSS next time, fanya maandalizi vizuri, jiamini, kuwa na confidence, yeah, unaweza kushinda. Kama ulivyomsikia bwana Yusufu, ndio hivyo, ameshatupa vitu vyake na mnaambiwa muwahi kuja kushiriki. Pia usisahau kuwa channel yako unayoiangalia ni Msukuma Wetu on YouTube pale, usisahau kusubscribe, mambo yanakuwa yente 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 yente. Subscribe channel Wetu Media.